ni kutaka tu kuwakumbusha wakulima kwamba maonyesho hayajaisha. Hata ukiona exhibitors hatujapeana certificates zote kwa sababu tunataka kuokoa muda ili tuweze kutembea kabisa kwa exhibition. Kwa hivyo tukimaliza hapa tunataka kumaliza haraka ili tumalize maonyesho na pia tuhakikishe wakulima wote wameelewa kabisa teknolojia ambazo kampuni wamekuja hapa kutuonyesha. Kwa hivyo nilitaka tu kusema kwamba saizi tunapeana vote of thanks, lakini tukimaliza wakulima tunawaomba tumalizie maonyesho ili tuende nyumbani kama tume achieve objective yetu ya leo. Asante sana. Kwa hivyo kama vile bwana Naftali alikuwa amesema, tutamkaribisha Dr. Grace Abucheli, Dean Faculty of Agriculture, ili atupe closing remarks na pia atupe vote of thanks kabla ya maombi. Karibu sana Dr. Grace.